Across generations, indigenous seeds have been at the heart of farming communities worldwide. Today, as challenges mount with climate change, pests, and soil degradation, more farmers are finding hope in these traditional seeds. This is the story of farmers who are rekindling a relationship with their land through indigenous seeds. Okay, asanteni sana kwa majina yangu naitwa Abasinda Wambegu John Wenena. Mimi ni mkulima kutoka mahali ambapo panaitwa Kikopi na pale niko na seed bank na nilalima kilimo ambayo ni kilimo hai. Hiyo ni kilimo ambayo tunalima bila kutumia kemikali na huwa ninajiwekea mbegu zangu. Kitambo nilikuwa nanunua mbegu kwa Agrovet, lakini baada ya kuhudhuria masomo na kutembelewa na watu wa seed savers, maofisa wao, na wakatueleza na kutufunza jinsi ya kutayarisha mbegu. Kwa hivyo mimi nika adapt ama nikakubali ule mwito wao na nikaanza kupractice na nimeona manufaa sana. Mimi huwa sahihi nunui mbegu. Kwa hivyo nimejiwekea mbegu zangu kwa seed bank na pia nina manufaa ingine. Mimi sinunui fertilizer. Huwa najitengenezea mbolea. Na pia mambo ya kucontrol wadudu, huwa tunatengeneza pesticide ambayo tunatumia tu zile majani ziko huko. Kwa hivyo tunakuwa wakulima ambao ni wakulima ambao wanaweza jitegemea na vitu zenye ziko tu kwa locally ama locally available, na tumefaidika sana. Kwangu mimi nimefaidika na wakulima ambao ninafunza pia wamefaidika, kwa sababu mkulima anapofunzwa huwa anaambiwa aende afunze wakulima wengine. Yes. Majority of these farmers have been growing maize on their family land for decades. Recently, they have returned to using indigenous seeds after noticing the changes in weather patterns affecting their hybrid crops. Za kuhifadhi, kwanza nilikuwa nanunua tu mbegu za Agrovet, mahindi, ninaenda sokoni nanunua maharagwe, lakini zile mbegu ambazo tulikuwa nazo, walipokuja seed saver, wanapokuja wanakufunza zenye uko nazo, unaanza kuhifadhi hizo, alafu unakuja masomo huku unakutana na wakulima wengi. Tunapokutana na wakulima wengi, huwa sasa tunaanza kubadilishana mbegu. Kwa hivyo unakuta zile mahindi nilikuwa na hifadhi za kwanza, sasa hizo niko nazo. Sasa niko na mahindi za yellow, niko na mahindi za red, niko na mahindi za purple, niko na mahindi za black. Lakini pale mwanzo zenye nilikuwa nimevuna, hizo tu walinifunza tu kuhifadhi hizo kabla nipate hizi zetu za kiasili. Pia maharagwe, tulikuwa tuna maharagwe aina mbili, lakini kwa sasa hivi ukikuja katika seed bank yetu tuko na maharagwe zaidi ya aina 39. Kwa hivyo kama ni mboga tulizoea kukula tu sukuma wiki na spinach, lakini baada ya kufunzwa tumejua kuhifadhi mboga aina za managu, aina za telele, aina za mito, aina za mulenda, na pia tuko na ndelema tumepanda. Unakuta ya kwamba tuna ule utajiri, ama si mumea mmoja, ni mimea mingi. Alafu kwa shamba zetu ama kwa shamba yangu na shamba za Sida Basindas wengine, utakuta ya kwamba ni mimea mingi. Utakuta kuna matunda, kuna zile nadhi za kiza zamani, kuna miwa, kuna nini. Kwa hivyo shamba si kitu kimoja. Si, we are not doing monocropping, but we are very diverse. Tunaelekea kwa diversity. Kwa hivyo tumefunzwa ili ya kwamba hata kama unahifadhi mbegu, pia kuna mbegu zingine ambazo tumezihifadhi kwa shamba zetu. Kama zile sweet potatoes, kama zile cassava, kuna bananas, kuna zile sugar cane. Bado hizo tumezihifadhi, lakini tumezihifadhi kwa shamba. Na pia tuna seed bank ambapo tumehifadhi mbegu ambazo zimekauka, kama zile za kuna za sukuma wiki, yes, kuna vegetables, kuna mahindi, kuna hizi za nafaka, hizo tunaziweka katika seed bank. Na hayo yote huwa tunafundishwa hapa seed savers, na sisi tunaenda pia tunafanya tukifundisha wakulima wenzetu. They started using the indigenous maize seeds that their grandparents once used. These seeds are stronger. They withstand the drought better than the new ones, and they grow without needing as many chemicals. Using them feels like bringing life back to the soil. Kuna faida tele wakati tunajihifadhia mbegu zetu.
kwanza kabisa unaona zile pesa za kununua mbegu kama mvua imenyesha, mimi sina hiyo budget kwa sababu already niko na mbegu zangu ambazo mimi siendi kununua. Pia majirani wanajua ya kwamba sisi ni watu wa kuhifadhi mbegu, wanatuita watu wa seed savers. Kwa hivyo wanapohitaji mbegu, na hizi mbegu zimezoea mazingira ya pale kwetu, ni kwa sababu zile mbegu tunakuza tu pale kwetu, kwa hivyo ni mbegu ambazo zimezoea yale mazingira. Kwa hivyo bado wakulima wanakujanga kwetu na wananunua zile mbegu. Pia kama vile umesikia tuko na aina tofauti za mboga za kiasili. Si kuweka tu tunaweka mbegu, ni kwa sababu kabla ya zile mboga ziwe mbegu za mboga, kwanza zinakuwa mbegu wa mboga. Kwa hivyo watu wanakuja, sisi wenyewe tunakula na pia tunauzia watu wengine mboga ambazo ni za kiasili. Zile mbegu bado ni chakula, bado tunawauzia chakula, na pia zingine tunazigeuza zinakuwa mbegu. Kwa hivyo kuna manufaa sana, na utakuta ya kwamba tunakula chakula chenye afya, na wale tunauzia tunawauzia chakula ambacho kiko tuna uhakika nacho, hazina kemikali, ziko na afya. Na pia tumekuwa watu wa kupatiana kazi, kwa sababu sisi hatuweki zile dawa za kausha sijui nini, sitaki kuzitaja sana, lakini badala ya wakati unafika wakati wa kulimia, ninaita watu ambao ni majirani, wanakuja tunasaidiana, na pia jioni wanapata kitu. These indigenous seeds give a taste remembered from childhood. They don't just taste better, they last longer without going bad. And because they are used to the soil and climate here, farmers don't need to use as much fertilizer or water. Kwa majina naitwa Margaret Wangui Chega, kutoka Mzee wa Nyama Pipeline. Hapo ndio ninapoishi, pande ya pipeline ukienda na Elementaita. So hapo ndio huwa mimi naishi. So nimekaa hapa takriban kama tuseme miaka 4 kutoka wakati niliingiana na Seed Savers, na nikaanza kujua mambo ya kujiwekea mbegu hizi za kiasili ama kulima ule ukulima wa kiasili. So samani sikuwa najua hata kulima kuna kuwa na mbegu za kiasili ama nini. Nilikuwa mmoja wa kukimbilia kwa Agrofert kwenda kununua mbegu pale, ambazo zimekuwa ni mbegu ziko na bei ya juu, na ambazo ni mbegu huwezi panda mara nyingine. Unapopanda mara ya kwanza na uvune, mambo ni hivyo, ukirudisha kwa shamba haiwezi. But kutoka wakati nilipatana na ambao walikuja waka introduce mambo ya mbegu za kiasili ambao ni seed savers, nilikuwa mwanafunzi sahili, sikuwa najua chochote, hata sikuwa najua kuna kitu yoyote inaitwa mbegu ya kiasili. But wakati tulipatana nao nikaanza kukumbuka, sababu walitufundisha hali ya kurudisha mbegu ambazo zilikuwa za zamani zile, na mbegu ambazo akina shosho wetu walikuwa wanatumia na kuhifadhi. Sikuwa nafikiria vile. Alafu walikuja wakaweza kutuelimisha kuhusu mambo ya kuhifadhi mbegu zetu. Zamani tulikuwa tunaona akina shosho wetu wakiweka kwa pale kwa moto, zinaungua na ile moshi, alafu hiyo mbegu wanairudisha kwa shamba. Sikuwa nafikiria ilikuwa inawekwa hivyo sababu ya kuhifadhi. But wakati walipokuja wakatufunza, nikaanza kukua na ile elimu kwamba kumbe ndio maana walikuwa wanaweka pale, ili ile mbegu iweze kuhifadhiwa isikuliwe na wale wadudu. But sikuwa najua. But wakati walikuja wakaweza kutuelimisha, na mafikira yangu ikaanza kuwaza na kurudi nyuma venye wazazi wale wakale wetu akina shosho walikuwa wanahifadhi mbegu zao. So tulikuwa sisi ama mimi nilikuwa pale natumia dawa ambayo ni hizi za zinanunuliwa kwa Agrovet, ambazo nasikia ziko na magonjwa. Sikuwa najua hata magonjwa mengine inaletagwa na dawa, but nilikuja kujua. Alafu nikakuja kuona kwamba kumbe ndio maana wazazi wetu wa zamani ama akina shosho waliishi miaka mingi sana, huku waisikia shosho wako na ugonjwa yoyote. But nowadays kulingana na venye mabadiliko imekuja, tunalima na zile kemikali, kumekuwa na magonjwa. But kutoka sasa nipatane na hawa, nimeweza kukua
ama nimeweza kupata elimu nyingine ambayo inanionyesha kwamba sio lazima nitumie madawa. Kuna hali ile ya kuhifadhi ile ya kitambo. Tunarudia ukitambo ambao ulikuwa hakukuwa nayo magonjwa ambayo tunasikia siku hizi zinatajwa. So nimeelimika, nimeanza kuhifadhi mbegu za kiasiri, nimeanza kukula kiasiri, nimeanza kuishi kiasiri. Sababu tumekuwa tukiishi hii life ambayo ni ya kizungu, lakini sasa kutoka wanielimishe nimerudi ukiasiri, ule utamaduni wa zamani, nimerudi kukula kitamaduni na nimerudi kuishi kitamaduni ile ya kwanza. By growing indigenous crops, farmers are not only preserving flavors and traditions, but are also strengthening their resilience. Indigenous seeds often adapt better to local conditions, making them more resistant to drought, pests, and diseases. Pale nyumbani, nimeanza kuhifadhi aina za maharagwe, aina kadha wa kadha, ambazo nimeanza kuhifadhi. Nimeanza kuhifadhi hata mahindi, naanza kuhifadhi hata mbegu za mboga, ambazo niko na kunde, niko na managu, na niko na saga, hizo na niko na terere. Hizo ni aina moja ambazo nimekuwa nikianza kuhifadhi, ambazo sikuwa nazo. Tena nimeanza kuhifadhi mambo ya mahindi. Nakuwa nikipanda mahindi moja moja, kama nimeachana sana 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 na za white, nimeintroduce mpaka ya red, nimeanza kidogo kidogo, so nimekuwa nikihifadhi. Ingine nayo ambayo ninakuwa nikihifadhi, although haifadhi kwa seed bank, ni sukuma wiki ambayo ni ya Sakas, ambayo hiyo ni ile ya Sakas, sio hii ya seeds ambayo tulikuwa tunaendea kwa Agrofit. Na hiyo lazima tuhifadhi katika shamba, sababu huwezi ipeleka kwa seed bank. So nimekuwa na hiyo sukuma wiki ambayo ni hiyo ya Sakas, nimeishi nayo kutoka 2019. Nimehifadhi hiyo ikuwa kwa shamba tu, inakuwa tu mrefu, inahifadhiwa kwa shamba. Vitu zingine ambazo tumehifadhi ama nimehifadhi ni sweet potatoes ama kiasi kitamu ambacho huwezi hifadhi kwa seed bank. So kutoka wanisomeshe, niko na hiyo hali ya kuhifadhi kama ni sweet potatoes, na sihifadhi tu kwangu, sababu wamenifunza nilikuwa mwanafunzi, sasa niko katika kiwango cha kuwa mwalimu, so huwa ninawaelimisha. So katika shamba yangu, hata kama ni shamba kidogo, nimehifadhi hizo sweet potatoes kwa hiyo shamba. Na nimekuwa wale wakulima ambao nimekuwa nikiwafunza, nina iko ile hali ya lazima wabebe kama ni sweet potatoes, hizo mbegu za sweet potatoes, kila mtu anaenda kupanda kwake, anaenda mwingine anapanda kwake, mwingine anapanda kwake, ili zile zote ambazo tumesanya hapo sisikuje zikapotea. So tuko na ile hali ya kubadilisha, anatoa hapa anaenda anapanda kwake hivyo. So hakuna siku hata kama kwangu kutakauka, kwa ule mwingine labda hakutakauka. So tuko na ile hali ya kupeana hivyo, ndio tuhifadhi hizo mbegu zetu za sweet potatoes zisipote. Okay, ningependa kuambia mkulima ambaye ananitazama kwa mara ya kwanza kwamba unaweza jihifadhia mbegu zako kutoka kwako kwa nyumba bila kukimbia kwenda kwa duka. Sababu unapokimbia kwa duka unaweza kuwa hauna pesa, na mvua ndio hiyo imenyesha, unakuta wakati unatafuta pesa na haujazipata za kununua mbegu, mvua imeisha. Lakini ukiwa na mbegu zako umejihifadhia kwa nyumba, wakati tu mvua tu inanyesha tu hivi, utakimbia kwa nyumba uchukue mbegu yako na uende upande, na wengine wakistafuta, wewe utakuwa uko karibu kukula. Na labda mvua inaweza kuwa mvua ya kiasi inyeshe alafu uishe na haukuwa na mbegu. So ukijifadhia mbegu zako kwa nyumba, utachukua tu mbegu yako na hautakuwa na ile tisho ya kuenda kutafuta mbegu na mvua imeisha. Another benefit of indigenous seeds is biodiversity. Farmers who grow these seeds often practice crop rotation and intercropping, improving soil health and supporting a wide range of insects and animals. Asanti sana. Majina yangu ni Penina Ngaho, na mimi ni mkulima. Na kulima ile mimi nalima, nafanyia hizo shughuli za kilimo kwangu nyumbani hapa Saidi Sagiri mahali kijiji inaitwa Gema. Hapo ndio nafanyia hizo shughuli zangu. Na kulima ile mimi nalima, sichagui ati mimi nalima mahindi, maharagwe, nini. Mimi nalima
vitu mingi kwa hiyo shamba yangu kidogo. Ukikuja kwa ile shamba, utapata kuna mboga, kuna maharagwe, kuna viazi tamu, sote mandizi, miwa, hata matunda ingine ya kutoka wanasemanga ni ya kichaka kama ingine tunaita nadhi. Nyanya singine silikuwaga sasa manya kina shosho alikuwa wanasiensi sana sinaitwa cherry tomato. Ama tuingine tudogo, baka singine tunaitaga ndare siku kwa hiyo shamba. So, ukiingia kwa hiyo shamba, kila wakati, hiyo shamba iko na kitu ya kukuliwa. Hakuna siku utaingia kwa hiyo shamba, hata kuwe na kiangazi, kuwe na mvua, ukose kitu ya kukula. Sababu vile nimekuja kuelewa usuri na hii mbegu za kienyeji, huwa zinastahimili misimu. Kuna zile unaona zimepotea kabisa, lakini msimu mwingine unaona zimechanuka. Hata zingine unasipata wakati wa kiangazi ndio zimenauli vizuri sana. Mbegu zingine kama hiyo marenge unasipata wakati wa kiangazi mboga siku sana. Mbegu zingine kama nderema unakuta wakati wa kiangazi ndio zimenauli vizuri sana. So hiyo shamba hakuna siku. Na hiyo hapo ndio wakati tulitangamana na Seed Savers wakatukumbusha. Nikakumbushwa hizo mbegu. Nikakumbuka, hey, kweli, hii mahindi papo hii na red, hii niliona kwa shosho. Hata mama yangu kuna wakati alikuwa nayo. Lakini vile mafunzo ya biashara, kilimo biashara ilikuja, ikadanganya watu, mama yangu akiwa mmoja, majirani wakiwa mmoja, hata sisi tukiwa pale, tukaambia hiyo mahindi si mzuri kwa biashara, sababu haina uzito. In communities where indigenous seeds have returned, farmers report higher yields, improved soil fertility, and a stronger sense of connection to their heritage. These seeds are more than just crops. They are symbols of resilience, history, and hope for the future. So, ndio tukaanza kuiweka kando. Juzi tunataka tukimbilia ile iko na usito, ile tunaendea kwa duka. Lakini hatukujua, hiyo ni mawazo yetu ambayo ilibadilishwa. Sababu hii mahindi tukiangalia ama kulingana na vile tumesoma na Seed Savers, kuna nutrients ama minerals iko kwa hizo mbegu ama hizo mimea ambazo ni za muhimu zinasaidia miili yetu. Na ndio nikakumbuka nikaona kweli tangu kitambo magonjwa hayakuwa mengi vile iko. Haikujalisha hata mimi wakati nililelewa, mimi sikuwa nakunywa chai, nilikuwa nakunywa uji. Vile tulirelewa kwetu. Na ile uji haikuwekwa sukari. Ingine iliwekwa chumvi, saingine inawekwa magadi, saingine inawekwa maziwa. Ndio tulirelewa nayo. So sukari tumekuja kuyona tu juzi juzi, wakati tu nimeanza kujisimamia hivyo, ndio nimeanza sasa kufuatilia sukari sana, hata kupea watoto wangu sukari sana. Na hiyo sukari, nikaona iko na madhara. Kwa hivyo, wakati Seed Savers walikuja wakanifungua mawazo. Nikaona kumbe, nimekuwa tu nikiteresa hivi, nikipotea potea. Mimi nikasema nitafuata hiyo njia, sababu nikilinganisha gharama ya matibabu, na hii inakuwa juu sana. Sababu kila wakati unakuta maharagwe singine tunakula atiku na acid. Inapea watu answers. So unakuta watoto hawashibi vizuri. Lakini kuwapea hizo mbegu za kitu kama niyo maharagwe, wakikura tena iku na ngozi nyororo. Si ile kama hii ya kununua iku na ngozi ngumu ni mbaka usiage. As these farmers sow seeds that have sustained their families for centuries, they are planting more than crops. They are planting traditions and resilience. By nurturing indigenous seeds, they are preparing a stronger, more sustainable path forward for the next generation. Sababu tunatumia borea mingi sana. Na hii borea si moja, unasikia kuna hii DAP, unasikia kuna ingine inaitwa sijui inaitwa CAN. Na sote unaweka kwa hiyo mchanga, na ukienda ukiendelea kuweka unakuta tena shamba inakuwa resistant. Haifanyi vizuri tena. Mimea imeanza kupotea. Ukienda kuuliza kwa wataalamu unaambia shamba imekuwa acidic. So unaona hiyo, tena ukitengenezwa hii shamba ni gharama. Lakini vile nilikuja nikapata hii mafunzo mpya ya Seed Savers ya kutumia mbolea, tangu sikio saa hii kuna karibu miaka 6,
Na mimi kwa shamba yangu sijaona kuna hiyo mashida. Naona kila mara natumia mbolea, ndio shamba inaendelea kuwa mzuri. Kila naendelea kutumia mbolea, ndio shamba inaendelea kuwa mzuri. Hata saa hii kinyesha hivi, unaona hiyo shamba kidogo tu kama maji kadogo, shamba imeroa. So nikaona hisi na hisi mimea tena hisi mbegu za kienyeji tena sina stahimili misimu mingi. Asiishi kabisa. Na ukipanda ufune hizo tu unarudisha. Lakini ile ya kununua kama jirani yangu mwenye naendaga kununua kila wakati kila wakati, hata hiyo siku anakosa pesa, anakosa kupanda. Juu sasa awezi rudisha ile, juu akirudisha haitampea faida. Si unaona? So nikaona hisi setu ni mzuri sababu ni sustainable, unaweza kurecycle. Kupanda na kupanda na kupanda. So katika ile hali ya mafunzo ile nimekuwa mimi nimefundishwa kufundisha wakulima wengine, na niko na grupi yangu ya watu 21, huwa nimewafundisha wote na wao nimewafanya pia kufunza majirani wengine. So hizi mbegu huwa tunabadilishana. Hata saingine nikienda kutembea kwa kina tata, kama nimeenda Nyahururu ama nimeenda Moro, naendaga at least na kiasi ya mbegu. Ndiyo niwache huko na niwaambie file watasitunza. Ndiyo inikesi hapa pandii ikose, nitaendea huko. So nimeesi hisi mbegu sana na mimi saki sipote, na ile kasi nafanya mkubwa sana ama ya msito sana ni kuona hisi mbegu sinaendelea. Kufundisha vijana. Sababu sisi tunaendelea kuisha nguvu. Hao vijana wakiwa na mmoja ni watoto wangu na marafiki sao, hata wao nimewatraini, nimewapea mambo ya shamba kidogo kidogo, hizi kitchen gardens, nimewapea hizo skills, ndio at least mtu asiseme hana shamba. Hata kama utaweka hiyo shamba kwa ndoo ama kwa beseni, itakuwa. Naona? When they plant these seeds, the farmers know that they are helping to protect their heritage and also prepare for the future. With these seeds, they don't have to buy new seeds every season. They save their own, share them with neighbors, and together they all benefit. So hiyo ndio kasi kubwa kubwa sasa. Niko feli bise kuona hizi mbegu zinaendelea. Zinaendelea kuwa multiplied. Sababu gharama ya kwenda kununua mbegu, in fact, ime exceed. Hii ni kamwile tunapata kwa hizo mbegu. Hata ukifanya gharama yako kuhesabu kwa shamba vile umefanya, umepata mafuno kutoka kwa mbegu za kununua na gharama, unakuta iko juu sana na umefanya kazi ya bure. Lakini hii sababu unatumia vile vitu siko nyumbani, kama ni mbolea, kama ni kutengeneza yako we mwenyewe, unajitengenezea na ile majani inatoka tu kwa hiyo shamba. So unaona hiyo majani inatusaidia. Ni mbolea, ni chakula ya mifugo, na inatengeneza mchanga. Tena hisi chakula vile tumekuja kusoma, nimeona chakula hisi ukiweka kwa shamba moja chakula mingi, pia inasaidiana kutengeneza ile mchanga. Sababu ingine inapeleka misisi huko chini, inalete minerals kutoka huko chini, inalisha hisi singine. Tena miti. Unasungusha shamba msuri na miti, unaweka ingine huko inakuwa shade, alafu sasa hiyo inaweka shamba na environment inakuwa clean. So mambo ya hisi emission zinakuwa observed na ile mimea iko kwa shamba. So unakuta hiyo environment imekuwa very cool, imekuwa very comfortable. Hata ukiwa hapo kwa hiyo shamba, unajisikia wewe huku nchi ingine si mahali ya jua. Asante sana. Indigenous seeds, a legacy of resilience. This is Imagine Business.